Asubuhi tumemaliza saa 5. Kwa maandalizi ya kiufundi yamemalizika katika mtindo huo. Sasa kuna maandalizi ya kiutawala ambayo yanaendelea na yatakamilika baada ya filimbi ya kwanza ile piap pale, kila kitu kama kimekamilika, sasa mechi inaendelea. Kuna vitu vingine, touch nyingine za mwisho zinaendelea kama mambo ya saikolojia na nini yanaendelea. Mwalimu anasema timu yake ipo kwenye shape nzuri sana. Morali ipo juu. Mentality za wachezaji kuelekea mchezo huu ziko vizuri sana. Tumetoka kupoteza mchezo uliopita, kwa hiyo wanataka kurekebisha makosa yao kwenye mchezo huu na mwisho wa siku tuweze kurescue kile ambacho kipo sasa, kwa sababu kwenye mbio za ubingwa hatuko tena. Hata pointi ambazo wanayoongoza ligi nazo si hatuwezi kuzifikia kwa mechi zilizobakia. Kilichobaki ni kumaliza kwenye nafasi za juu, aidha ya pili, ya tatu au ya nne, tuweze kupata nafasi ya kimataifa. Lakini haiwezekani kama tunaendelea kupoteza mechi zetu. Tumepoteza mechi iliyopita, inabidi kila kinachofanyika tuweze kufanya, tushinde mchezo huu, tuweze kuweka matumaini yetu ya kumaliza katika nafasi ya juu, kwa sababu ushindani ni mkubwa sana. Aina gani ya wachezaji ambao mnaweza kuwakosa katika mchezo wa hapo kesho? Ni wachezaji wawili tu ambao tutawakosa. Paul Peter ambaye aliumia wakati tukijiandaa na safari ya Kandaraziwa, na jana amekwenda Afrika Kusini, amefika leo, ataanza uchunguzi, atakuwa kule kwa siku 8. Kama uchunguzi wake unaofanyika leo utatoa majibu kwamba lazima afanyiwe upasuaji, kwa sababu ameumia ligamenti za pembeni na meniscus kwenye mguu wa binadamu. Kwa wanaofahamu kama kuna mambo ya ufundi, kuna unapofunga nati kuna ile kitu kinaitwa sheri, na pia kwenye mwili wa binadamu Mungu ameweka hiyo. Sasa ile yeye imechanika yake, ile ndio inaitwa meniscus, imechanika. Sasa wanakwenda kuangalia kama itaji operation, basi atakuwa kwa siku 8. Kama ataonekana anaweza ikapona tu hivi hivi, labda haikuwa imeamiwa vibaya sana, atakuwa kule kwa siku 4. Yeye atakosekana. Lakini atakaokuwa sana mwingine ni Idi Suleiman Nado ambaye ameanza mazoezi na timu, lakini mazoezi binafsi yake yeye ya uwanjani. Tangu amefanyia operation alikuwa akifanya mazoezi ya hospitali, mazoezi tiba. Sasa ni zamu ya mazoezi tiba lakini ya uwanjani. Kwa anaendelea na mazoezi yake, naye haisio sehemu ya mchezo huu. Waliobakia wote wako tayari kwa mchezo huu, akiwemo Shabani Chilunda ambaye naye aliumia tangu mapinduzi kule. Sasa amepona, yuko tayari kwa ajili ya mchezo. Zaka, mchezo wenu dhidi ya Simba umetoka kuongea hapo, mchezo uliopita mmetoka kupoteza dhidi ya Mbeya City. Yes. Kuna kisaikolojia wachezaji wanaongea nini, kwa sababu unapoteza na Mbeya City unaenda kucheza na Simba ambaye amerudi kwenye fomu yake kwa sasa? Wachezaji wetu ni wakubwa sana ambao wameshakutana na hizi hali katika nyakati mbalimbali katika sehemu yao ya mpira huko walikotoka, na hata waliokuepo hapa hizi nyakati zimetokea kwenye mpira. Kwa hiyo wanajua ukitaka kushinda mechi na ukuja kwanza achana na mechi iliyopita. Hicho ni kitu namba moja kwa sheria ya mpira. Mechi kishapita, yani mechi ambayo unaweza kuirescue ni ile ulionayo mkononi. Aidha unaicheza kesho au ndio uko uwanjani wakati huo. Lakini mechi iliyopita huwezi kubadilisha chochote kwenye ile mechi. Kwa hiyo achana nayo. Hata wao hiyo wameshaifuta, wana concentrate na mchezo wa kesho, na kwa kariba ya wachezaji tulionao ni wachezaji ambao wana hadhi ya kucheza mechi kubwa kama hizi. Kwa hiyo kesho kutakuwa na timu mbili zenye wachezaji wakubwa wakicheza mechi kubwa uwanjani kutoa burudani kwa mashabiki. Salula Kigonya imekuwa ni story kubwa sasa kwa sasa, ni kwa maana magolikipa wenu hawa wawili wanaonekana hawafanyi vizuri. Kuna errors ambazo wanazifanya za wao binafsi basi na kuangalia makosa ya timu. Mnaenda kucheza mchezo mkubwa wa kesho. Ukifanya kosa moja inawezekana ukaadhibiwa hilo hilo. Hapa mmejipangeje Azam? Ni bahati mbaya sana kwamba kosa la golikipa linaonekana sana, lakini golikipa kwa sababu nafasi yake ni ya mwisho ndio inayopelekea goli kwenda mpira kwenda wavuni, anaonekana sana yeye. Lakini goli linapofungwa ni kosa ya timu nzima, sio mtu mmoja. Aidha ilikuwa nafasi ya kipa kufanya kazi yake na akakosea kama mchezaji mwingine, ni kama mchezaji mwingine yoyote uwanjani anapokosea. Watu wanakosa magoli ya wazi kabisa. Watu wako katikati wanapoteza mpira na mpa adui, ndio kapoteza pale. Kwa hiyo kosa alilofanya kabla ni kwa golini ndio angemefungisha. Kwa hiyo sio kumpa pressure sana kipa, kwa sababu kuna mechi alifanya kosa likazaa goli. Kuna mchezaji, kuna beki alifanya kosa akapeleka mpira kwa wapinzani, labda ndio hiyo ndio kosa lilianzia hapo tukaenda kufungwa. Au labda kuna mchezaji mmoja mshambuliaji kwenye forward line hakupress, alitakiwa press kule, hakupress, watu wakafanya build up wakaenda wakafunga. Kwa hiyo hivyo vitu vinakuepo. Sisi kama timu tunajua sana kwa magoli linapofungwa sio kosa la mtu mmoja, ni kosa la timu nzima. Kwa hiyo tunaichukulia hivyo na timu nzima inawajibika, na ndio maana tunarudi kwenye uwanja wa mazoezi. Haurudi na mchezaji mmoja kwamba kwa sababu jana tulifunga goli kipa amefungisha basi wewe fanya mazoezi peke yako, ongea mgapumzike. Hapana. Tunafanya mazoezi yote na ndio mpira uko hivyo. Naam, Zaka, tumeona swala zima la shirikisho la barani Afrika CAF kuweza kuwapiga faini Simba kwa kile ambacho walikionyesha South Africa katika mchezo dhidi ya Orlando Pirates. Nyie kama Azam au kama Zaka Zakaze, nini hasa ambacho unakiona kwa soka letu kwa hapo mbeleni? Mimi sioni chochote huko mbele, ila kitu na ninachoomba tu ni kwamba wasije wakafanya vile kwetu, kwa sababu nimekuwa nikimsikia mara kadhaa Ahmed Ali akisema wapinzani wao watafuta pumzi ya moto. Sasa kumbe moto wenyewe ndio ule wanawasha uwanjani, alafu wapinzani wana suffocate. Ninachowaomba kwamba wasije wakawesha moto uwanjani kwetu kesho, kwa sababu namba 1, sisi uwanja wetu pale tuna basi letu ambalo linapaki pale Irizar i6s plus Mercedes Benz, inatumia mafuta ya ndege. Ile ni ndege, unajua ni ndege ya reveni. Hata mafuta nayo haitumii petroli, haitumii diesel, inatumia mafuta ya ndege. Mafuta ya ndege ni sensitive sana kwenye moto. Kwa hiyo wakiwasha moto wanaweza kutuunguzia basi letu. Tunawaomba sana wasiwashe moto uwanjani. Kuna msemo wao kwamba wa kawaida sana, unavomtazama mnyama katika kuelekea katika mchezo wa kesho, unamtazama wa kawaida au wanakuja mgumu kwa pumzi ya moto? Naomba tena, pumzi ya moto sio kitu kizuri kwetu, kwa sababu wakituashia moto na wakatuletea majanga pale, wao wataondoka, wataacha kuja matatizo. Itakuwa sio jambo zuri. Lakini Simba ni timu nzuri sana. Unajua Simba wametoka robo finali ya mashindano ya Afrika, mabingwa mara 4. Kwa hiyo ni timu sio kawaida. Haijawahi kuwa kawaida Tanzania katika misimu mingapi hii, 4 5 sio iliyopita, timu ikaenda robo finali 3 za Afrika. Sio kawaida. Hakuna, haijatokea hiyo. Kwa hiyo sio kawaida. Huwezi kusema tu Simba kawaida. Simba ni timu kubwa, timu nzuri sana, ina wachezaji wazuri, ina kocha mzuri. Kwa hiyo tunakwenda kucheza na timu nzuri. By the way, na sisi timu nzuri japo hatupo kwenye fomu yetu. Unajua kuna tofauti ya form na class. Sisi ni class. Hatupo kwenye form nzuri, lakini ni class. Na class yake tunaonekana kesho. Chris Ruby alikuwa kwa msimu uliopita alikuwa anafunga sana kutokana na majeraha aliyopata. Sasa hivi tunaanza tukatumia msemo wako kwamba Prince Dube sasa hivi ni wa kawaida sana. Utakuwa unamuonea sana. Prince Dube ni mchezaji aliyopitia matatizo makubwa sana. Yaani matatizo ambayo alipitia Prince Dube angeyapitia mchezaji mwingine sasa hivi angekuwa acheze, labda hata nafasi apati kwenye timu yake. Lakini anapambana kurudi kwenye nafasi. Jambo kubwa kwake yeye kwanza, apate game time acheze. Achana na kufunga, achana na kuassist na nini. Acheze. Yaani amconvince mwalimu kumpa nafasi ya kucheza. Na anapambana sana kuhakikisha hilo. Haya mambo mengine atakuja tu yenyewe. Ukiwa unajua tu. Nazungumzia class. Hiyo ni class, itakuwepo tu. Aliumia mara ya kwanza, alivunjika mkono. Katikati ya mkono hapa. Hakuvunjika kwenye maungo. Hapa katikati ya hapa ni kitu kikubwa sana kuvunjika hapa. Maki alivunjika mfupa. Akapambana akarudi uwanjani. Akaja akachanika nyama ya paja. Akanja akarudi. Ndani ya msimu mmoja. Akaja akachanika msuli wa tumbo. Ndani. Ni matatizo makubwa sana mkuta, na huu msuli wa tumbo ndo hatari, kwa sababu ukijinyosha hivi panauma. Pana bana hapa. Ilikuwa ni kitu kikubwa sana kwa yeye. Kwa hadi sasa bado kwanza hajapona kichwani, yani kisaikolojia bado anafeel yale maumivu na anaogopa ile hatari kwamba nisije kaumia kama mara ya kwanza. Kwa hiyo anapambana na vitu vingi sana kichwani, wala hatakiwi kuwa na pressure ya kufunga na kufanya nini. Pressure pekee ambayo anatakiwa kuipata yeye ni kupata nafasi ya kucheza. Amshawishi mwalimu ampange, magoli yatakuja tu. Prince ni Prince tu.